issue that we have here, the biggest problem is water. That is something that is so wanting as of now. Ambayo iko hapa si nzuri vile, kwa sababu tunaona watoto wachanga wanaumia, akina mama wanaumia, wazee wanaumia, na ni kwa sababu ya kukosa amani kama nchi. Tunalala chini kwa dongo, hatuna vitu ya kulalia, hatuna nyumba za kutosha, mahali pa kukaa hakutoshi. Yani tunahitaji tupate makao mahali ambapo kila mtu atajisikia iko huru. Tatizo ni kulala mbaya. Tunalala mbaya. Tunalala watu karibu 500 kwa nyumba moja. Tunapangana kama nguruwe. Hilo nakuwa shida ambayo tumekuwa nao sana. We don't have enough to give them because they are 1,200, and again the environment is not conducive to them because we didn't expect to receive the refugees here. So they have been here for like 2 weeks. Last week on Thursday, it was so unfortunate that we lost one baby from this camp. Sisi kama viongozi wa East Africa tuungane kwa pamoja na tuweze kupusha agenda ya kuhakikisha kuwa tunakuwa na amani kwa hizi nchi zingine, tulete suluhu ili wakati ambapo tunajiita East African Community tuko na uhuru wa kutembea nchi zingine bila uoga, pia na wao pia wako na uhuru wa kukaa kwa nchi yao bila uoga.